Hi guys. Ile vitu mnasikianga America ni free huko, si mnasikianga ile story. Huko US kuna free things. Ni ukweli. Ibrahim Onami anawaambianga ukweli, kuna free things in America. Leo nataka kutupa vitu mbili. Na hizo vitu mbili nataka kutupa, I don't need them. Nataka kutupa bike na tena nitupe gari. Aje nionyeshe hiyo gari nataka kutupa. Nataka kuipeana free ama nipeane bike free. Sahi, aje niwashow. Bike nilinunua. Hii bike ni kama imeharibika kidogo, lakini bado iko sawa. Lakini sihitaji, naitupa tu sasa hivi. Naitupa. Hata hakuna haja ya kuweka free, naitupa huko mwenye ataipata ichukue. Hata isaguna mwenye atachukua. Hii inaweko kwa napeleko na uchafu iendange huko. Alafu kitu kingine nataka kujang hii gari. Hii Nissan, hii gari kitu nataka kuitupa, brake zake zimeisha, I don't need it. Nataka kuitupa huko. Ni gari ingine iko sawa, only brakes. Kama ni taa ziko sawa. If Ibrahim Onami anataka kuchukua, akuja ichukue. Kaende anatakanga vitu za free. Ibrahim Onami wako wapi? Vitu za free ziko hapa sasa. Make sure unitafute. Kuna gari hapa nataka kutupa. Taito itakuwa ready, itakuwa nimekuwekea taito hapo kwa kiti juu. Ukujo ichukue. Hii gari iko sawa. Kitu kimeharibika tu ni brakes, brake parts ndio unafaa kuchange. Na hii tena. Most mbona ni hizo brake parts na ufanya oil change. That's it. Hii gari ya 2010 ni SUV. So Ibrahim Onami mali huko unasikia hii video. Kuna gari ya free hapa na kuna bike hapa. Free things na njoo unapenda sana ndio hizi hapa. So come get it, man.